nyamala nyamala mama ndola kungundana bwela konda o nyamala gwe nyamala mama kwa baho gwe ndola kungundana bwela konda mama gwe kulukuli yose yogiki mami yangu wanaume kama nyinyi watoto kama nyinyi siondoke bandani ndio nitakuwa mke wako mimi ndio mama yako mimi nitakuwa shangazi lako mimi nitakuwa mwanamke wako ndio naitwa stoki Kile kikaka kifupi cheusi, kifupi hapa. Unakijua? Kile kifupi. Shoga bibi yule katoka kwa mume wake ndo anatoka na wajaji. Mke wangu nimechagua. Lazima kama kutongozwa mwanamke lazima atongozwe. Nasema hivi, nataka ukubali katika mwadhara watu. Umbea utaacha wati. Sema la kata acha. Acha. Ambia acha na mke mtu sitaki. Nitaotoa moto ushamashaka kwenu tutie hapa. Zena cha kukuzidishia mawazo. Kwa saizi kutoka mtu wande chapati, supu, weke ndimu nyingi. Na pilipili, sio mimi. Wapi tumeamka majani mwapa yetu kwenye kutufaulu. Wewe ni mvivu. Unaona tabu ya asubuhi ya mka kapalili hapo. Uvivu umekuja utakula nini? Yule akija kukaa kwangu sio mimi na geto. Siku moja au siku mbili utamwita shemeji. Kwa leo nitalala na kisa mchumba wako. Hey, forget. Una dundu! Apa ada siku? Rahana,
Umesikia nimetangaza msikitini. Uonekani. Mimi. Wewe fungua macho bwana. Uonekani. Mbona nimo hapa na wewe? Bwana eh. Ni mimi hapa kwangu. Bwana karibu sana. Asante bwana. Karibu. Za kazi. Safi. Leo bwana nimetoka huko nikasema karibu nije nikuongeze mkono. Eh kweli. Eh kama kawaida. Kweli kwa sababu ni muda mrefu sana. Eh wewe unajua mimi leo mipira iliyokupa. Eh watambao wahamba kujangu kuja vibaya kutohora mboga. Kweli. Eh yani kula mkula vibaya kukomba mboga. Vipo. Eh vipo kama kawaida vipo. Eh? Eh. Shemeji yako huyu. Eh ndio nikwambia bwana ukisikia kuna yule bwana jamaa pale ana hoteli yake na wadudu wengi ndio huyo hapo. Ndio mimi hapo. Eh. Ana mifugo huyo. Alikuwa anataka kufuga ng'ombe kafuga. Mburi kafuga. Mimi kwa kafuga. Akafuga nywele. Mimi huyo. Akaona nyumba yake itoshi kafuga na kunguru. Huyo. Na jumba lile. Nilipokuambia leo nitaenda kufunguliwa kama timu ambayo imezidiwa basi. Karibu na shemeji. Asante. Shemeji yako anaitwa Kipua. Ah, Kipua. Eh, tunaona. Kipua. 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 Mbubi. Au sivute sana sana. Oh namtupia kuliko mimi bwana. Kipua. Eh. Wewe bwana ndo hapa mwenyeji hapa. Eh tulipokuambia tunakuja hapa kwa sababu ya show business show time. Wazee wa Visingeni. Eh. Sasa unanipa huko kwa wafugaji au unanipa huko kwa wakulima? Kwa wafugaji. Eh bwana huo tatizo huo bwana. Kwa wafugaji. Chakulala au chashotei? Ame kama kaida yangu. Asa mami ya umeleta semu, yani mbwa minashundo kukuelewa. Mbwa umeleta semu kele kibao, maneno maneno. Kama tunaingia tuingia kama yozekani sibasi tuondoke. Sasa Kipua. Na unataka kutichanganya kwa sababu gani? Hivi wewe unaenda katika timu, unaenda uwanja wa taifa pale, sawa? Unaenda uwanja wa taifa, unacheza Simba na Yanga, afu unauliza eti hawa ni watani wa jadi, kweli? Ami sio kinachoendelea, maana tangu tumefika mnaongea tu, mnaongea vitu vyenyewe vieleweki. Samee mama. Cheti cha ndoa. Cheti cha ndoa. Cheti cha ndoa. Hata unaniuliza cheti cha ndoa wewe pale. Haya ni masharti. Lazima uje na cheti cha ndoa ndipo unadoa hivi. Ah wewe unalala huko una cheti cha ndoa. Mimi si nafanya kazi. Sheria, cheti cha ndoa hapa lazima kwa sababu anakuja na kagua. Wewe bwana unyo, hata barabara iwe na matuta vipi uweze kupanda viazi? Wewe mtu mzima wewe. Cheti cha ndoa vipi? Sisi ndio sheria. Ndio ukukuluke tu, ukukuluke tu bila cheti. Ah, na mimi sasa nataka nikwambie cheti yangu na mimi sasa. Wewe unataka nikwambie cheti cha ndoa? Mimi nikakubali tunaweza kukatoa au tusitoe. Au kama vipi? Wewe utapata ile nyingine short time na ile na cheti cha ndoa. Wewe ndio tunaishi. Ah, short time na cheti cha ndoa. Ndio una cheti cha ndoa? Tunaongea. Kama una cheti cha ndoa? Tu tunaongea tu. Wewe kwanza wewe serikali inakudai. Inakudai. Hakuna. Wewe serikali inakula kwa sababu wewe unapigisha short time. Simeji ingia ndani. Ingia ndani. Ingia mama eh. Uti hofu bwana. Tunoe. Wewe unataka kuliba nanga huko. Tunaibia kazi. Tafokani mwangu mbeki. Ukikona mimi umetoka kule mpaka tumekuja hapa. Ni kwamba nakuthamini wewe upate riziki na mimi nirudika na mwili wangu kibasi. Sikuelewa. Sasa wewe unaponiambia cheti cha ndoa, cheti cha ndoa. Cheti cha kuzaliwa chenyewe sina. Cheti cha kuishi nchi. Nini? Bas. Cheti hauna cha kuishi nchi. Eh. Mimi mwenyewe basi nijui kama naishi au siishi. Wewe unaomba cheti. Bas bas bas. Bas. Unaomba cheti cha ndoa wakati mke wangu mwenyewe. Basi basi basi. Utaniibia biashara bondo. Fanya hivyo sasa. Mimi nitakuharibia biashara kweli. Kwanza unakaga visabuni vidogo sana. Kutu. Wewe unaona mimi. Mimi mteja mwenye karaha kweli. Hey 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 hey.
Kwanza serikali imekataza kuongeza wateja mchana. Kwa nini unaniingiza mteja mchana? Unakosa. Nakwambia kwa unakosa. Usinifunge sasa. Sasa si wewe umetaka. Ndio leo mteja wangu siku zote. Anwani ya nini? Ukije. Anwani ya nini? Si ya posta. Unaandika hapa. Haya uraia wewe unijui kamera ya Tanzania. Weka deshi. Mbona unaweka deshi za pomoja? Deshi vipi dada? Weka TZ. Aya wananiuliza mpaka nilipo zaiwa, mnataka mnifanyia birthday guest? Basi kilu kukia. Tunautanaje masali ya mbavu? Aya, basi nusiandike na kujua. Basi kaya. Aya, kabila yeti tulibe. Basi. Tulibe, tulibe, kabila lako. Imini msambaa, nani tezo mtauka mi msambaa? Aya, corporation, kazi yako. Hei, hapo hei. Aya, nikisema mwizi hapa, sunalete maja, unalete polisi hapa. Basi, misi siri yangu. Tote siri yangu hizi. Aya, pasipoti. Miaka nimesema naenda Ulaya, jamani. Mbona nyinyi watu wa gesi mna kitu cha ajabu sana? Tunapewa tu uwanja wa ndege, wanataka uwanja wa ndege, wanataka pasipoti. Na nyinyi gesi mnataka pasipoti. Pasipoti za nini sasa? Basi andika basi Gondo. Andika basi. Sahi, si yako. Hapo unaweka sahi. Wewe si unapenda kuweka sahi? Unapendaga je? Sahi yako naweka. Ah, naomba nikate muhuri niweke dole gumba. Kwani hujui kuandika wewe? Nasoma mimi. Ah, muhuri sina. Na kanda mimi. Nitakutana halamu huko. Alafu ukiniona na yule kuna njia wewe wewe unaandika huko. Eh? Kumi shikaji. Kigoma. Sisi ndio mwenyewe utahangaika naye. Au utaniita na mimi nikusaidie. Kumbe wewe unataka kolabo. I know, sio kolabo. You want a kolabo. Wewe. Hapa ninaona tina saini hapa. Eh, tayari ushaika dole gumba. Hapa mimi majina yako yote najua. Ndio huku najaza mwenyewe. Gondo gondo lile sehemu shambaho lile ni tribe. Ninapoishi serikali najua tunapokaa kila kitu. Passport size tunaweka dish. Dish. Mbaka kidogo kidogo. Ni kile ya ofisi. Mimi ndio yuko huko. Hata sio kama ni ajili. Wewe hesabu majina baadaye. Mimi nikatae kulipa. Lazima uwe na focus. Nikinafiana. Sasa si lazima wewe mwenyewe ujue hapa, lazima mtu akutoka. Kwa hiyo unanikomaliaga, lakini mimi kwenye chapo sikukomaliwa nini? Ni sila yangu na mimi. Ile ni burudani yangu. Ya mba hida bahafu tu. Mimi si kukomali. Hata. Kuchuwa dada? Hata mbibu. Nenda dada. Nenda dada. Lakini lazima unipe. Bela! Umekula? Nimekula. Kama unataka kutoa auti mtoe shemeji. Auti? Eh. Auti. Roho inatoka taratibu hapo. Tena umekunywa maji. Nimekunywa bwana, mbona hivyo? Tena una matatizo ya kiafya ya kuzimia simia yale. Una. Si ina tatizo lolote moyo. Pressure ile. Una. Sina. Hivi Gondo sasa hivi. Upo bona vipi yani Gondo sasa hivi Gondo? Mume wangu nipone vipi? Ni mume wangu na kataka mlete mrefu kana kwa msiba. Na kwa msiba? Eh. Na mshukuru Mungu nimepata mume bora. Kwa msiba wa guest hiyo tabu koba wakazi. Msiba wa guest? Guest kivipi chenye mume? Hata mkoba talamwandizi wakazi. Kivipi? Bora, Gondo sasa hivi. Kama Reform Academy anaposifika ni leo.
Papa hivi uko. Eh, apasha tu. Anapasha tu kwa sababu ndio ndogo. Kumbuka basi mbona sikuelewi? Akaenda sio ngombe tu. Sitaje. Sitaje. Eh. Unamjua kipua? Kipua gani? Ademu mmoja hivi, mwili wake modo hivi, mfupi kidogo hivi, afu kidogo. Kule juu kule. Eh. Uyo uyo. Anaumwa vipi? Anaumwa. Eh. Wapo na stage moja sasa hivi. Wagombana stage moja sasa hivi. Unaushana mapande tu sasa hivi. Haika magoli ya Kagera sasa hivi ya vichwa tu. Sio lakini bwana lakini mimi mbona sikuelewi. Hebu nyosha maneno sasa. Kagera sasa hivi. Pale hesabu tu. Oje. Mbili. Bwana anapongelea leo chelewa hapa tatu nakaribia. Mwanaume nyonga. Mwanaume nyonga. Mwanaume nyonga. Ni uno fani. Ni uno fani. Kondo huyo alaribu huko. Tumo pete. Lakini, kawa na kukwana!
Mama, I'm
nenda usinenda hapo. Na kupeleka bana moto mimba unanikaba. Sisi ya mimba. Kumbe mimi nataka kufa na nguvu. Unanitoa roho. Sikio hilo. Sikio hilo. Kwenye mgongo wangu. Niwaishe hospitali. Sikiliza sasa. Sikiliza nikusaidie vizuri. Niwaishe hospitali nakupeleka sawa. Sawa, nakupeleka mpaka unafika. Lakini nakupeleka kwa daktari hapo katikati hapo. Daktari gani? Kuna dispensari hapo, kuna yule daktari yule anaongoza kutoa mimba yule. Kwani mimi na mimba? Mimi nimekunywa sumu. Wewe? Wewe unataka kujiua? Hata yule pale kama ana uwezo wa kuua mimba tumboni na anazitoa, ashindwe kukutoa. Anakutoa sumu. Anakutoa sumu. Anaingia na nilivi na nilivi anakupa na dawa ile kidogo. Unaenda unatuna nani? Mimi bora nikafie nyumbani. Bora nikafie nyumbani. Ngoja mkurudishe. Bado stadi. Twende za hospitali. Ngoja kwanza. Ujio. Naomba nikuhalala wewe ni mdodo wangu, sawa? Umenihalala? Ndio. Mambo unayofanya ni makubwa kwa serikali. Nataka utieleze ni kwa nini umekunywa sumu? Tumbo zako na stress. Kwa nini usingekunywa poison na kunywa sumu? Kwa nini usingekunywa poison? Zote sumu. Na serikali inavyosema mtu anaye kujiua bila kukusudia anashtakiwa. Ukitaka kujinyonga, ukitaka kujiua kwa sumu, halafu haujafa, unashtakiwa na serikali kama imepanic. Hata ukifa kama imechukia, inakufunga na kifo chako. Walinifunge? Ngoja nikwambie ukweli. Umekufa kwa sababu? Ngoja nikwambie ukweli. Sema. Mimi sijafa. Sema nimekunywa sumu. Ah, umekunywa sumu kwa sababu gani? Mimi mke wako mimi nampenda. Mimi nampenda mke wako. Mke wako nampenda ni misili silali. Mimi nikashiba asili kashiba. Ujio mke wangu mimi nampenda wewe. Mimi niko tayari kwa lolote, niko tayari. Ndauza hata kiwanja. Mimi mke wako nampenda, nampenda kani umbe. Oh, makunywa sumu kwa sababu ya mke wangu. Hata niwe yule mama. Yule mama atajua. Wewe umependa nini pale? Umependa lile wowo? Umependa rangi yako, umependa nini? Rangi. Ah, wakati unamtongoza akakukubalia. Akakukubalia? Amesema namba yake ya simu ana. Kwa nini unampenda mkamu? Katongoze. Kufa na ufala wako. Nachi. Nachi. Katongoze. Nachi. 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 Bas. Nachi. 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 Wewe unakunywa sumu kwa sababu ya mimi mke wangu mimi. Eh, sasa si mzuri. Katongoze. Katongoze. Kukutongoze. Ah, twende. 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 Kweli. Ngoja kuna mtu nimpigie simu hapa. Aje tuchukue ukamtongoze vizuri. Nitafurahi. Ngoja. Basi nyamaza. Nampenda mke wako. Najua. Nampenda. Halo! Mpenda, mke wako nampenda! Juma! Juma sumu mapanya! Wewe ndio yule Juma muuza sumu za panya? Na mende! Sio Juma! Nipigie mke wako! Nipate nyumbani nanunua zote kwa jumla, kuna panya mkubwa naye mgongoni. Oya mwanangu, wajaji. Unajua wale mademu wa mtaani kwenu mwanangu za ingwada na za ikipenyo wanazingua kichizi yani kichaa yangu yani. Ushazinguliwa? Waongozingua? Yaani kaa. Nijua tu. Sikufichwa nini. Nakuchana mwanangu nikipita pale nini wananizungumzia mpaka sometime naona kavu kabisa kupita. Mimi nijua tu. Lazima uzinguliwe. Nilijua tu. Oya. Sikufichi mwanangu yani. Unajua mtaani kwenu kuna masnitch kinoma yani. Ushanifahamu bwana? Yaani sijui ule mtaa sijui uko vipi yani kichaa.
Asa wale so kuzingua wewe? Eh. Yule mzao unamjua yule tukae yule tukae. Yule tukae yule mtoto wa mtaani kwenu yule. Eh. Ah, ndio mwangu sasa hivi. Bwana wewe wajaji bwana, acha kunipanga vitu kama hivi. Ndio mwangu mimi sasa hivi yule. Kaka umekaa ba? Ah, nimelala kabisa. Wala kaka. Nimelala kabisa nikaa tutachelewa. Tukae sasa hivi ndio mtu wangu kabisa sasa hivi tukae. Yaani umeamua kulala kabisa kaka. Ayayayaya. Oh, siala nini? Oya, sema nini mwanangu? Tendele mwangu mimi sasa hivi. Nisikilize wajaji mwanangu, yule dem kavu kichizi. Yule dem penda penda kaka. Yaani jana yani nimekatisha mtaani kwenu pale au vipi bwana, nimepita maeneo ya kwao. Alivoniona tu akaanza kushoboka. Kwa hiyo mtu akipita tu sehemu tu hivi ndile. Penda penda. Mimi ndo sina kwambia ni tabia yake jinsi ilivyo. Mimi aliponiona anaanza kuniita ni kwa vile mimi najua CV zake nikamkataa tu. Sio unajua mimi si beach boy bwana, mimi nimemkataa tu. Wewe ndio umemkataa sababu shemeji yako. Eh, mimi najua hilo. Wewe unajua hilo, kila kitu unajua wewe. Sasa mimi nilijua na kati wewe ndo unanipanga sasa hivi kama shemeji yangu. Nilijua. Wewe hata ndoto wote ndugu yangu. Hata ndoto. Demu mwenyewe ndio yule kichangu. Ehe, ndio yule. Demu wangu yule. Demu wangu yule. Unachagua. Unasema nini? Tulia tulia. Tukae. Ya. Subiri ndio tupe msingi kuongea na wewe. Chitoto mami. Demu wangu yule. Hapo hapo. Tukae bwana, nimekumbuka kitambo. Sema umelenga mwanangu. Eh, asifunishe kuja mpira vitu vya. Mtoto kamtoa bila mtoto mkali kama vile na wajaji wataendani rafiki yangu. Mapenzi kweli ya mwenyewe. Sasa dadangu tukae. Sawa dadangu, naomba tuongee kidogo. Sasa nakumbuka ule msiba wa Mwalimu Nyerere. Msiba ulitokea watu wakakala pale sijui nini, kataanza kutokea maneno. Sasa kukutaja dadangu tukae. Hivi wewe dadangu, wewe tukae kwa kuiba sahani msibani wewe kweli? Sahani tatu. Huo msiba wa Nyerere mimi nilikuwepo hizo. Sijui. Ezeze Nyerere zokufa mimi hata sijitambue. Leo wewe unaonekana mimi nimeiba sahani. Ndio ni washangaa hapo. Chizi ni mika na vitu vya mama. Upuzi. Ndio ni vumilia tu. Mwanangu vipi? Kuaje? Nimepata ajali. Eh? Mhm. Ajali hata damu hauna. Nakufa. Bwana nilipokukuta naomba hela yangu dada, naomba hela yangu. Nimechoka kunizungusha kila siku nikija hapa umefunga mlango mwenyewe au unachotegemea nini? Yaani mimi ukinipiga makelele ndio utakuwa unakosa hiyo hela. Nimekwambia dai kusalabu na sasa hizo watu wamelala. Juna naelewa. Kwaidaitaratibu kwa adabu. Ah, naomba hela. Sikomba sikupera, nilikuwa sipo na hela yangu mbona ninayo? Asa kujengea ndo kusaidia. Dada. Sipo. Wewe na bila gani? Nimekwambia nataka hela yangu. Sitaki ambaye kwanza kujibishana hapo. Naomba hela yangu. Yaani mimi hapa sina. Ah, asema gani basi nishakwambia kaa. Nimekuja kwa kosea kukaa, nimekuja kufuata hela yangu. Nimekwambia palipo nakaa kinataka hela yangu. Inuka nenda ndani kachukue hela yangu unipe. Uko nani uliweka? Kudaiwa sio tatizo. Sasa sio unaniendesha, ni mababi nyamaza hela yako unapata sasa hivi. Hapa naona napiga simu unaletea hela yako. Haya makelele hela. Wenyewe hiyo mbuzi tu za kuniendesha. Sielewi, naomba hela yangu. Mimi sina kujua. Naomba hela yangu. Nashika kujua mimi hela yangu. Ndio ninachokupa nyamaza. Ehe, shogango afadhali nimekukuta leo. Nipe hela mchezo. Umechukua mchezo imekuwa sababu hutoi hela za wenzio. Haya basi. Fanya kutoa hela. Mwanamke madeni yamekujia wewe ulokosa haya. Nipe la mchezo nione. Kila siku nimejamfunga mlango. Kila siku nikudaiwa sio tatizo msinipigie makelele. Wewe kudaiwa nimedaiwa mimi kwanza. Sisi hata kulipa. Mimi hapa mmenikuta nilikuwa napiga simu niletee hiyo hela.
niwape hela yenu, sio kama mimi nilikuwa sitaki. Hasa hela ya mchezo unacheleweshaje wiki mbili jamani, unacheleweshea wenzio na shida zao. Jamani mimi hela sikagi nayo munda, naogopa kuvunjiwa. Hela yangu naika kwa Madam Liz hapa, ndo nataka nimpige. Sasa naika kwa Madam Liz, ndio nataka hela. Ataanza kwanza kuongea au kipiga kelele sasa watu wamelala. Watu wamelala. Tuandike hela. Basi sisi tunataka hela yenu. Nipateni. Twende hapa mpaka kielewe. Twende, yani leo nataka hela. Ukijua yale mtakosa, niambie nipateni. Maongezi yote mmalize, safari ni hivi, tukatafuta hiyo hela. Hela ipo lakini hela ipo huku mnifuate. Sasa ninaposema hapa ndio mmeipata. Sisi tukupea huku, sisi tukupea huku. Mdaiwa hafungwi. Kama mnaona muwezi, nendeni polisi, lakini naambia hivi, hela yenu mtaifuata huku, tunaenda tunakata kushoto, kulia, tunanyosha mbele, kuna mteremko, tukipandisha ndio tumefika. Sasa shoga yangu tunadai hela, tunadai. Basi kama muwezi rudini. Tumechoka. Mimi ba kukopesha nikufanyia kama hivyo. Sio kuja kiustaarabu ngakupa kiustaarabu. Na mimi nimeondoka nikawapenda ile yenu kiustaarabu. Hata kiustaarabu bwana tunatembea mitaa yote shule yangu. Dada, hela haina formula. Hela haina wale kukaa maalum. Popote pale hela ipo. Yote mijasho, yote mijasho. Mimi mwenyewe mijasho. 5 jamani. Kama mtaki hela mimi naondoka, hela ipo kule. Tunakata mtaa ule pale, tukikata hivi tunanyoosha. Sasa hivi tunafika. Nako ndo safari ya Arusha. Ninyi yetu na hela. Tunaenda hapo ila kwa Madam Liz ndo mwenye hela zangu anakaaga nazo. Kwa hiyo mimi ila sikae nyumbani naogopa kuibiwa. Yule pale anakaa geti kali ndo hela zangu nampaga yeye. So wewe unaonaje safari? Masa kwa safari tangu tumeanza kutembea tumezunguka mpaka kufikia hapa. Jikaze na dogo zangu sio mbali pale. Shoka tumetembea nimechoka hata siwezi. Leo hapo niona hapa ndo hapa nimeshia baba. Siwezi kufika popote. Nimechoka, yani nimechoka. Mimi kikubwa shoga yangu kesho baba urudi tena. Yaani mimi hela sio kesho. Tuendeni kwa Madam Liz pale. Yaani sio ya kesho, ni siku nyingine. Kama mnataka hela mtu anipatie leo. Kesho sina mpango kulipa madeni. Tufanye hivi. Wewe nenda kwa hiyo Madam Liz, sijui Madam nani, sijui Madam nani. Kachukue hiyo hela, kesho mimi nakuja kuchukua nyumbani kwako dada. Mimi siku ya kesho nimekataza kutoa hela. Siku ya kesho usitoe hela. Anataka hela leo anipatie leo. Uwezi kesho mama usije. Utaniharibia dawa zangu. Tangu tumeanza kuambiwa pale nyumbani kwangu nikofanye kazi. Basi kama mna kazi nendeni siku nyingine mkiji sikie ndo mtakuja, lakini sio kesho. Nakuja basi kachukue hiyo hela. Siku ya kesho siruhusi kutoa hela, simtaki kumlipa muuza genge wala mchota maji siku ya kesho. Sawa. Shoga yangu tuonyesha kazi pia kurudia, maana kwa kama sipaelewi shoga yangu. Nuseni tu kama mbwa. Mtakapoona mkojo ndo mmefika. Makubwa sana. Na mke wangu. Ah, kabwana. Mangu na faraja wangu. Vipi bwana? Una faraja? Faraja vipi? Ni faraja yani. Wangu, kama swaja ndio pigia nini fresh. Na watu wajue tu wewe umeoa, yani unapanga kufikia tu noni.
Kwa kuamka mwanangu mpaka ndo swali kama hivi kibabe fresh. Hata utokea moto mtu na mayoma tu hapa ndugu yangu. Wewe vipi? Nikae dawa. Suende pharmacy. Hapo ndo sema hivyo kwa kujua swali kama uongo. Mbona unaongea sana mshikaji wangu? Hiyo dawa unavyoje mswali mambo yangu bwana sio hivyo. Kwa ni valia kanga nini? Nikushukuru na mind yao. Ah basi ngoja kwanza nikanawie huku basi. Na yuko wapi tulia tu hata hapo nipie mswali wako. Unaongea yana kusuni? Shana shida. Cha kawaida tu. Oa na wewe. Oa. Hiyo nyimbo hiyo limba mtu hiyo. Hiyo nyimbo hiyo. Sasa hivi wanini? Mimi na wifu. Oa. Kuna ni wifu. Kuna unamhamisha mtu upande wa pili wewe unasema unamwonea wifu. Anaambia mtu wa pili sasa hivi. Mwanaume alijali anavongoza kike sasa hivi. Haya kuhusu. Hayo ni mahaba yetu. Ni nini? Mbona si ndio jambo? Wewe. Acha unapoa homa. Twende bwana mlango. Sana. Ndio mlango ufanye usafi. Kwa kwa. Kwa namna ya mambo. Mimi na nyoka vinaumwa mke wangu. Shika nini? Kicho ni vlog hapo nini? Naenda mke wangu. Nenda. Mjo kwanza. Njo. Hebu angalia. Jina lake naenda mke wangu akamba sasa mkeo nani? Wewe vipi wewe? Hebu angalia. Unajua kuna watu machizi sana hapa duniani. Sasa wewe mumeo anapiga mswaki na ngoza kwa wewe mke wake. Mimi nafanya usafi na nguo ya mke wangu mimi. Ah, kile chikeleni hapo umechukua jamaa tu ya mfuko. Kio yuko wapi? Nini? Kio yuko wapi? Si maandalizi na ndio ndio. Mimi bila kuoa. Oa wewe unje faida kwa la mke. Oa nyimbo hiyo. Mimi na madela magauni ya kandana. Najua ile kipimo cha mwanamke nataka kuja kumua baadaye. Ila. Oa. Mimi nimeshinda wapi nyinyi? Nimeshinda mimi nyinyi? Mapuzi tu wako wewe. Mimi na mabegi huko ndani huko. Mbona bibi mswaki mnafanya nguo za kike tu matotea hamasa watoto wa kiume hapa. Watu na minana wanyanyuka kwenye nyumba kila wakati. Tunasumbua sumbua majinzi kila wakati. Tunajua wale wale wengine kumbe wenzetu. Najisikia niko happy sana yani kuwa na wewe. Acha. Eh. Unajua nini? Watoto wadogo wanasumbua wewe. Shanza maneno yako. Yaani watoto wadogo wanasumbua mno. Mm. Yaani bora hata nilipokuwa na wewe yani najisi yani nitakuwa ni mtu mwenye furaha sana. Nina raha zote nitazipata. Yaani kupeka tu. Hata usijali. Eti eh? Yaani ukitulia tu, ukosha mapenzi kwangu, mama utafurahi. Tate. Mm? Wow. Nitarudi kama hivi. Yaani utaenjoy sana. Na mimi nakuahidi. Yaani nitakuonyesha mapenzi, nitakupa mapenzi moto moto. Yaani nitakupa mapenzi mubashara. Yaani wewe mwenyewe yaani utaniona mimi yaani mtu mmoja wa maana sana. Sasa ni hivi. Kwa kuwa umetupata kila kitu. Ndio. Endapo kutulia. Yaani kuhusu sugari, sio nini, sio nini fresh ya. Na mimi nakuhakikishia mimi lazima nitatulia kwako. Mimi nitatulia tu kwako. Mimi nakuja kwa sasa. Kuna kijana kamshoboka hapa nakaleta muda si mrefu. Tufanye mambo yetu. Sawa bibi. Nakuja muda si mrefu. Yaani hivi nilivyo naenda kwenye gari, no? Ah, sio sawa. Hapo. Sasa dakika tano nyingi. Haya. Hapo. Unaongea nani? Tunakuwa naongea kwa simu. Kwa madeni fulani vile kwa nipatia simu ile tena. Bado mimi ndio wivu wewe. Mimi ndio wivu hatari ninakwambia eh. Acha naomba wivu. Unajua unaongea mambo ya hela. Tunajua kila kitu. Ndio. Hela eh. Mimi nakwambia tulia. Kwanza leo nilikuwa nimepanga nikufanyia masi. Hapo kuna nyimbo yangu hiyo, kuna nyimbo yangu moja hiyo. Ah, naipenda kichizi, nikisikia hapo hiyo nyimbo. Nyimbo gani hiyo jamani? Gani? Dogo.
kabisa huyo. Bwana. Yeye yako. Chembole. Wewe wapi? Sikia. Unajua sio mbali tunakwenda. Wapi? Ni hapo tu. Kwa hiyo ule tuache gari, tutarudia. Kwa hiyo gari tunaacha. Tuenda tu mara moja tukija tunachukua gari letu huyo, tunaondoka. After endesha wewe. Tena mimi ndio nilikuwa nataka nianze kukwambia. Na kama uwezi kuendesha usijokanyangusha. Mimi mtaani wako la magara. Bibi. Asimuka kajari. Okay, tunzito. Asa! Mama! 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 Kiru! Yama kukuta? Na bado! Aso nye masharoba. Mabarobaro mnajiita mabarobaro. Iki ni bado nye ndizi la mtelezo si mnajiita ganda la mtelezo. Mnapenda sana kulelewa. Mingi chipsi kuku. Mwanaume mzima umekomaa. Unataka chipsi kuku nini ulelelelewe tu. Mwanaume piga zege tafuta hata kazi yoyote ile pumbafu na bado hajakukuta. Ndarekebisha wote. Aisee kata. Tukutana baadaye. Mambo vipi? Nasemaje? Peshi, wapi? Naenda hapo lingine. Bwana, tutujue uko bomba yani unapiga nzuri yani unakutia. Yaani unameremeta. Bwana unapokuwa
mzee mtoto mzee kama hemu. Bibi. Na wewe wale kwa swaga. Yapo na swaga wewe. Yasikai kuona kwa mwanamke yote yani. Sasa kwa nini hivyo basi bibi? Ndio tunachelewa. Yani leo nataka nikupe vitu. Yani nikupe vitu. Siku nyingine yani mwenyewe mpaka uchanganyikiwe na dunia yote. Subiri nakuja. Bibi. Bado. Bado tu. Eh? Mbona sikuelewa? Eh? Hani mafani mwana nini wewe? Na wewe bana. Kwa wapo? Nimesahau, ngoja kwanza niwashe beni. Hani nami nitaiwasha. Eh? Naiwasha mimi. Utaiwasha? Na nitakomesha wote tabia hizi. Nini baby, umechoka?